They are suspension. Suspension? Bada nimelipa school fees ya mwaka mzima. Unataka niende naye wapi huyu mtoto? By the way, mwalimu, wenye anasema ni kweli. Tumejaribu njia zote ku deal na Titi. Na sasa mwanzo, nyi mumeniita na sijui hata ni shida gani mumeniitia. Kwani Titi hakukwambia? Ameniambia nini? Ni Titi ama ni wewe ndio utakayeniambia? Huyu mtoto wako mama ni mtukutu. Sisi kama shule tumeshindwa kabisa. Tumefika mwisho. Mumeshindwa na nini? Mtoto ni wenu. Ni kitu gani hasa kinasemekana kimeshindikana? Mtoto mdogo kama yule amefanya nini? Titi hapa aliandamana na mwenzake Brian. Wakachukua chakula cha walimu staff room, wakaenda wakaketi mahali wakakikula chote. Kama si huyu msichana Madhiokore, tungekuwa tunashangaa vile vitu zinapotea hapa shuleni. Na huyu msichana ndo ametusaidia kujua na tujui ni mangapi yamekuwa kifanyika. Hilo sitakubali. Achukui chakula cha walimu kwenye staff room. Wait, Titi. Ni ukweli vile mwalimu anasema? Ulichukua chakula? Shosh. Huyu mwalimu ako na evidence gani? Nilikula kuku. Si nilikupata mwalimu mkuu mnakula? Ama ni ushahidi gani unasema? So we're just sitting there with Brian. Mwalimu. Mimi Titi ninamlisha vizuri kwangu. Na sioni haja ya kuwa yeye ataacha chakula kule kwao, aje achukue chakula cha walimu. Hebu nataka unifafanulie vizuri kabisa, maana mimi sielewi kabisa. Shosh, nataka niulize mwalimu. Sisi nao nani analipa school fees? Niko na swali moja nataka kukuuliza. Ni sisi tunalipa school fees ama ni nyinyi mnalipa school fees? Ni wazazi wanalipa school fees. Na kwa nini watoto wetu hawezi kula chakula kile ambacho kinastahili? Kwa nini nyinyi mule kuku watoto wale gidheri? Wezi tupatia gidheri Monday to Friday, alafu wao wanakula kuku. Yaani sisi tulipe school fees. Watoto wale gidheri, nyinyi mkule kuku. Shwali. Hey, imagine hiyo ilikuwa tu siku moja tulichinjwa tu kama ya sherehe tu hivi. Huyu mtoto asingepata nafasi ya kwenda paka staff room kuchukua kuku kama angekuwa anakula. Nyinyi mko na mchezo sana hapa shule. Ah, si hivyo madam. So, wacha tumalize tu hii mambo kwa sababu acha tuongee leo mpaka kesho. Hayataisha. Shosh, usikubali twende kwa magoha. Ni lazima tutaenda. Lazima kwa sababu hii ni mchezo. Ndio maana shule nyingi mnawaraosha saa 12. Wanakunywa chai kweli hawa? Kwa hivyo nyinyi mnatupress ma school fees, mnakuja mnakaa mnakula kuku, watoto wetu wanaenda njaa, si ndio? Hii ni tabia gani lakini mnataka kutuonyesha? Hapana madam, nafikiri kuna misunderstanding hapa kidogo. Hapana. Titi. Hebu njoo tuende. Kuja. Sitaruhusu kabisa. Mzazi tafadhali. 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 Hii maneno si lazima ifikie Ministry of Education. Hizi nguo utamaliza saizi? Nitamaliza kwa sababu sinajua lazima nifue taratibu kwa mafini. Amekuja? Sawa, achanye. Katwin? Naam, shikamo bibi. Maraba. Na mbona usalimiani? Si tunaishi nyumba moja pamoja. Kwani lazima tusalimiane? Asubuhi tena. Kwa hivyo watu wakilala nyumba moja hawasalimiani? Wewe sikuizi na kuona waja na tabia mbaya. Mtoto mdogo akiamka na akiona watu wakubwa, ni lazima ampe heshima, kumsalimia, kumwambia shikamo. Wewe hata unayo haya? Bi mkubwa. Shikamo matembele, heshima pesa. Hii misemo ya kipuzi ulitoa wapi Titi? Heshima ni kitu ya bure. Mambo ya pesa hii. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mtoto lazima awe na heshima anapoona mkubwa wake. Unanyenyekea ukisalimia. Mambo ya pesa atapeleka wapi wewe? Nimesikia basi, pokea shikamo. Maraba, mjukuu wangu. Naona wazee ukumbuka, naona umeng'ara. Umevunja kabati. Katoka sane, besti yako tu hapo, pole. Nimeng'ara?
Nenda Githurai bwana, nenda chama. Umesema nini? Nenda Githurai. Wow, nenda Githurai first five. Kwani kuna shida gani Githurai? Nimeenda miaka 10. Mimi sioni kuna shida yoyote. Umewahi ibiwa? Mimi sijaibiwa huko. Endo kiwa makini. Nenda Githurai shosh. Eh. Unanuanga matumbo ukisika kwa nyumba na unapata nile matumbo yenye kuna mafupa. Leo, leo umenichekesha kweli. Matumbo gani huu? Wachana nayo. Kuna vituko wewe. Katwin. Mimi nataka kutoka. Ndio. Umwangalie sana huyu. Sawa shosha. Na nimewambia wajomba zake kule nyuma. Wamwangalie. Umesema nani hao waniangalie? Sikina mjukuu na bondi. Waniangalie mimi. Kuna na nini? Wacha nikwambie kitu yenye ya ujui. Nana nikiwa mdogo, mjukuu alikuwa anaambiwa aniangalie. Sasa yeye kuliko aniimbie lullaby, ananiimbia wimbo ya taifa. Na akijaribu sana, anaimba wimbo ya klabu ya Yanga. Na hivyo ndo nilijipata nikiwa shabiki wa Yanga. Wacha venye simpa wanasema wameshinda kikombe. Hata hiyo kikombe ipendezi. Titi, mimi nilikukanya na mambo ufatilizie kandanda ambayo katika umri wako haistahili. Wewe kandanda yako nile uniambie shosh, nimeenda hapa, nimecheza na kina Johnny, nimerudi kwa nyumba. Mambo ya kandanda kwa shabiki, achana nayo. Wewe ujue yale yanafanyika nje wakati kandanda iko karibu michuano ile yao. Wewe ushawaisikia wapi? Ama wakati wa mechi ya Simba na Yanga inapokaribia, ushawaipita uswahilini ukaona paka zinazunguka? Paka zote zinakusanywa, zinafichwa. Ni kwa sababu gani? Usingilie mambo ambayo huyawezi. Yale yanayofanyika kule, wachana tu. Wewe ni mtoto mdogo, enda na mambo na vitabu tu basi. Hiyo ndio nitakwambia. Umesikia? Nimesikia shosh. Wewe nawe kaa utulie hapa, vitabu ziko. Katrin, mimi nataka nitoke sasa hivi. Lakini kabla sijaenda natakwambia hivi. Pale nje kuna watu walikuja, wao wanasema ni biashara lakini utapeli mtupu ambao unaendelezwa pale. Unasikia wewe? Juzi nilikuwa nimetoka sijui ni wapi, sijui ni chama ama ni wapi, nikakuta mtoto yenda shule. Ava vizuri uniform yake, bagi lake. Kidogo nikamwona yuasonga songa pale. Mtoto akachukua karo yake ya shule yote akaiwekelea pale, eti walimdanganya zitazazi we nyingi. Hiyo pesa ilirambwa yote. Haya, siku nyingine pia kuna mzee anatoka kuchukua mshahara. Hajafika hata kwa nyumbani, hajanunua hata kitu, akaiwekelea pale. Hizo pesa nazo zikaenda kila kitu. Kwa hivyo mimi nakwambia mtunze huyu. Mwangalie tena sana asitoke akajiingiza na wale matapeli. Sasa siwezi toka nje kutafuta network. Nimekwambia hakuna kutoka nje. Unasikia? Sawa shosh. Mwangalie sana, maana akiingia pale basi hapa tutarambwa kila kitu na huyu. Magoldi zangu, nguo hapa, takuja uza kila kitu. Tutakuwa kwenye shida. Kwa hivyo mtunza, sitoke leo. Sitaki atoke nje mpaka nitakaporudi. Unasikia wewe? Sawa shosh. Haya, sawa. Bye, mchana mwema eh? Sawa. Haya. Siku njema na usikose kuniletea gazeti ya leo. Sawa. Katwi. Tuendelee hapo. Le. Mimi ningia hapa mimi nijitayarishe. Sawa basi, baadaye. Kama amka mimi nimeenda kwanza general cleaning bana, kuoga ni ngumu this time round. Tulia, ni nini mbaya mama mboga? Nimeibiwa. Kina nani hapo? Wapi? Wana watu wa karata. Acha nikuulize mama mboga, yani wewe tangu kuja Nairobi, karibu Nairobi,
Wewe sisi ndio umejua tu watu wa karata sio wachezeri au ni wrong number. Kwanza tu umenitoa kwa babu. Haya. Tulia mama boga. Hata umeibua na watu wa karata. Aki pole. Pole, hao watu wa kwangu wazuri. Ukiwaona unafaa kutoroka, huwezi kusimama hapo. Pole mama, nyamaza. Inuka. Pole. It is well. It's for my mama na wao. Ah, usikae chini, nyamaza. Ako kwake. Nasaidia rafiki yangu. Kwani kuna shida nikisaidia rafiki yangu? Eh, hey, kuna shida kubwa sana. Najua niko na shares kwa hii biashara. Siwezi kuja nipate new management alafu ninyamaze. Mama mdogo ako wapi? Ako kwake. Unaweza mpigia simu ama uende umuone. Amepatikana na shida kubwa sana. Ala, shida? Nini imefanyika? Nini umetokea? Shida. Endo mtafute kwake ama mpigie simu. Sawa, acha mtafute my business partner. Mamdogo nini mekunja sura? Umekunja Suzan kama unataka kuweka Suzan ndani ya bagu ende nayo safari. Furahia maisha. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Ni nini hiyo nasikia imetokea? Titi. Umeamua kunifanyia unyama. Chenye nimejionea leo. Hadi sitaki kuongea. Nasema tu unaweza kusaidia. Unajua nimechoka hata kuelezea hii story yote. Lakini kuna venye unaweza nisaidia uongee na ule OCS wako. Jumi nasikia nimefika mwisho kabisa. Kwambia OCS sio shida. Lakini lazima nijue nambia OCS nini. Nilibua na wale watu wa karata. Na wale si mkatata mwambia ya karata. Kwani wewe ni mgeni town? Leo ni kweli umeibiwa. Tunasikia nuki marashi. Sika vile siku ingine ulindanganya. Lakini ni sawa. Nitakusaidia. Wakapi hao watu? Bado wako pale pale. Wanaendelea tu kunyang'anya watu wengine. Kwa hii barabara cha ng'ombe? Okay, sawa. Nimewajua. Umeibiwa pesa ngapi? Nimeibiwa 8,500. Na hapo ndani kulikuwa pesa ya chama. Na unajua venye wale wa mama wa chama venye wanakuanga. Na nikusaidie upate pesa yako. Mimi utanipea pesa ngapi? Usikue na shaka. Ukinisaidia jua tu nusu ya hizo pesa ni yako. Kwa hivyo 2,250 ni yangu. Usikue na shaka, nitakupea ni yako. Wewe usijali, mimi nitashughulika hii maneno. Na pesa yako itakuja. Ya amka ndi kazi na mimi nitapitia kwako.